minute, mai ni. Mimini Graham. Leo, una pica mini. Leo, tu una pica sanguche de chicharron. Sanguche de chicharron, ni a chacuria, toca Perú. Inatumia, nicate, bias vitam, nanyamayan glue. Watua Peru, vanapenda sana, bias vitam, kama, watua Afrika Mashariki. Kwanza, kata vitungu, nyanya, pilipili, na dania. Chunganya, siki na chumbi. Tunaweka chumvi mingi. Kiasi kitabu hiki kimechumushwa tayari. Katakata kama hii. Inaonekana vizuri sana. Wacha tuonje. Asante. Vizuri sana. Tamu sana. Viazi vitamu na nyama ya nguruwe inaenda vizuri sana.